Moses ya karakana ni gapi? Saya kamu tenut cuma hari asyik hari turu koi kau. Akar begin tu pun lekai. Saya nak berani saya. Kalau tu dia sih tu ngamuzak kawannya saya itu yang dikarun. No, begin tu pun lekai. Nabo berom. Mian cuy. Jadi ingat kuah berom. Kau nak kuah berom? Nak kuah berom? Kira kira nak kuah berom? Ah, ayat mana? Eh kuah berom. Okore iyo kwa madene. Sasa sindio ivo sasa ukubomisa. Ma, bera tata. Abange tata. Abana.
Era bana bangi bubi. Eh tola dai bose bolba kutikete mbamba. University university mata kiji. Ui. Aba toto. Eta u. Bangi. Aba toto. Eh. Ini studi. Aba na ba chare era bayi. Ui. Wa. Wa. Aba na matoto. Ini studi ali ga kongo ji town. Ah. Jeno kwanza na saranga na ngakira shingi ga kinko imu. Yawa uko imu. Uko imu. Ya inchara wa kata mimi ni mwambie utabeba. Ule una hata kama ni ule dema alikondoa hata unatudanganya ya hii ya cha sai na tafuta ya demo nyingine ya kwa class na wacha ni ya mpatikana tena kusema uweze kupatia ya mko achana ya mimi ni story zake ya warai stachi ndio kiru asikete kimubiti dadu kiru akutungirizi utashika utashika tubet tubet kama utashika si nakupia 500 Tobi, kama hapo uzi. Jadi ngo, tingo, tingo. Tingo ya isa langa buru ya. Kwanza ya bale mtaini. Ule mchena ni kwanga mzuri. Ya ngoi. Ngoi ya. Ya miatano ya. Ngoi ya. Wacha tuwele mwaja mempigia. Ngoi ya. Miatano ya. Miatano. Miatano unatupatia. Wah. Nagiri. Mapu ni na yangu ya kwa ndamu yangu. Ngota itebona chapale. Ach. Emete, ay emete tatoiga wani tuti.